Wakitaja honorable professor daktari babo wino nataka kusema hivi mambo ya kiongozi wa ODM itajulikana na nguvu yako itajulikana na nguvu yako na sisi kama watu wa separati hatuko katika hiyo kinyang'anyiro ya ukumbafu na yugali ya uligani sumia hii ya kupimana nguvu nataka kusema hivi ndugu yangu ras nafikiri kama kuna mtu ambaye anaogopewa katika ODM ni honorable Simbarati. Nafikiria ujui. Hapana. Umesikia na Joho akitaja mambo ya Simbarati kwa mdomo yake? Simba ya kuisero. Umesikia? So nyinyi mtangangana, mtapiga kelele, mtaruka binguni na lazima mkuje kwamba mjue ya kwamba uko na uwezo ya influence. Babu Gowino akona uwezo ya influence. Je, akona capacity ya kusukumana na Ali Hassan Joho? Akona capacity ya kusukumana na Simbarati? So hapo ndio utaulizwa ya kwamba uko na nini ambao unaleta kwa meza. Joho ni manguo mingi ako na. Waje tuwe hapo. Mimi nataka kuongea kuhusu mambo ya Central Kenya. Yes. Ya kwamba imefika wakati na imewadia. Na ikiwadia sisi kama jamii wa ODM lazima 2027 tukue ndani ya serikali ambayo imetengenezwa na ODM. Mheshimiwa Jimmy Wanjigu ni mtu wa ODM. Correct. Mheshimiwa babangu Uhuru Kenyatta ni ODM. Musaliti yani tengeneza chama yako ndio ukue msaliti. Mheshimiwa honorable mtukufu governor Simbarati. Chairman ya machama ni mtu wa ODM. Mheshimiwa Yusuf Ali Hassan Joho ni mtu wa ODM. Yes. Na kama kuna watu ambao wanafaa kuachiwa ODM ni only two men. Mheshimiwa Simbarati na Mheshimiwa Ali Yusuf Joho. Ndugu yangu tulia wakati naongea ni wewe utakuja kusema Ndugu yangu utahamiwa ODM. Kama vipi? Umeweka mali yako ngapi? ODM na wenyewe bwana. Wenyewe sasa wenyewe ndio hao. Umetaja vizuri wenyewe. Umetaja wenyewe sasa wenyewe ndio hao. ODM ikianza baba. Mheshimiwa Yusuf Ali Hassan Joho. ODM imekufa. Baba ameenda. Ndugu yangu, ndugu yangu endo ansinye party yako umefanya vizuri. Endo ansinye party yako mapema. Na hiyo party yako ODM hataki wanaume wanapaka makeup. Nataka kusema hivi. Kama Joho hakuna. Nataka kusema hivi. Joho atajiangalia kwa kiosa ngapi na anaonyesha chama cha chama. Nataka kusema hivi. Joho ndiye anaribu naye. Unaona siasa ya ulugali zoom. Yo kumbafu zoom. Odikteza zoom. Okritima zoom. Nojinga zoom. Ndio siasa kama hayo. Honorable member with Ya kwamba sasa Joho anashoka sana. Ya kwamba ndugu yangu. Hata wewe angalia. Ndugu yangu unatutusi ine si ndio wewe. Utapayuka usiku michana
na wakati wa jua, wakati wa giza, wakati wa mvua utachukua chini. Joho ameenda shopping pia. Nataka kusema hivi. Siasa zenu ya kumbafu na jinga wa hiyo chama chenu ya ODM bakini naye huko. Ndio maana mtazidi kupangwa. So nataka kusema hivi. Hiyo ndiye ameenda. Joho kuna viatu mingi kuliko supporters. Haya continue. Na nguo mingi kuliko supporters. Alafu endelea. Sasa wewe unapeleka wapi? Unajua sasa kama hivi ndio maana vijana wanatumika kama toilet, kama tissue, tissue paper. Ndugu yangu, hii chama ikianzishwa. Joho si mwanasiasa bwana. Huyo ni huyo ni Instagramer. Hata Joho ameenda sasa yeye anapumzika unaitwa Joho. Anawakilisha kina nani? Joho ni designer bwana. Unaona confused designer na politician. Na kiongozi. Anawakilisha nani? Alisema ameritaya. Ameshatumia baba. Sijui anatumia baba. Anataka maneno. Babu Owino ndio politician. Bwana, acha kuongea maneno ya Joho. Mwanamfanya biashara. Haya. Hata alienda kabisa. Babu Owino, hatujamaliza. Babu Owino na a politician. Ni nini mheshimiwa Professor Babu Owino amefanya kwa ODM? Ai, najua amepeleka baba wapi. Mobilization. Mobilization. Anatumia tu baba hapa tumtaki. Mnataka? Eh. Sawa. Babu Tibim. Babu, ambia Babu, ambia asimame kama kiongozi wa ODM. Unasikia? Babu mwe. Unasikia siasa yajenga? Ria Tibim. Ria Tibim. Ria Tiala, kama mheshimiwa Babu Owino, kijana mwenzangu, ndiye ana support. Kama Babu ndiye ana support, huyo Babu unataja kwa mdomo yako. Ndiye ana support Joho. Wewe ni nani? Babu ndiye anapanga Joho. Anapanga Joho. Kama mheshimiwa Owino ndiye ana support Joho. Alafu yule kunye sikamwambia Joho. Kama kwani mwanaume, mheshimiwa Babu ajui, ajui kwa nini? Sisi tuna support Joho. Tuna support kama model, support Joho. Kama designer na kama slay king. Eh, atubishane na yeye. Wewe ni slay king. Kwa nini? Jumu hulka yako na tabia yako jinsi unaongea ni kama ya slaking. Hapo mimaliza. So asanteni sana wa Kenya kwa majina ni mjukuu wa bunduki. Kijana Uhuru Kenyatta. Mtetezi ya wanyonge. Babu. Mimi nataka kuongea hivi. Hiyo ndio tutaki. Siasa yako ya Joho na ODM na Babu peleko endo pige kwako. Nataka kusema hivi. Hapa. Siasa za Central Kenya. Yeah. Enda huko. Siasa za ODM na siasa ya vijana. Lazima ujue ya kwamba capacity yako kama kijana ni nini unatafuta na unataka nini kwa siasa. Kwa sababu gani? Lazima ujiulize wakati unapayuka unapiga wapi? Ni nini una gain katika hiyo politics? Wewe ni mtu wa sotano? Mtu wa ngiri moja? Mtu wa ngiri tano? Alafu inamalizia hapo. Ni lazima ujue ya kwamba ni nini unatafuta kwa siasa. Atutaki so niwaambia kwamba anda ndio nimezoea ndio maana uko hapo. Nataka kusema hivi. Bwana unasema 500 hiyo ni handout. Ya kwamba kwani wewe ni kijana unaongea juu ya mzee na wewe ni kijana. Bwana siasa zenu ya siasa yenu kumbavu yenu pelekeni kwa nyumba yenu. Kwa sababu hizi ni siasa ya kumbavu. Hakuna siasa. Unajua wakati umepata watu wanaongea na huu mtu kumbavu kwa sababu kumbavu yake ndio maana anapika. Bwana unajua ni mzee. Mtu yenye ni mzee. Ni mzee. Mtu yenye kumbavu ni mzee. Unaongea juu ya kijana. Ni kijana. Yeye ni kijana. Babu, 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 babu. Ngoja. Dibim. Unajua hata wazazi wenu, wake zenu, mama zenu, na ujinga zenu zote ambao wanafuata wanajua nyinyi ni wajinga. Tena wapumbavu za kubwa. Kwa sababu ni mpumbavu. Mwanasiasa ambaye anastahili kuenda mbele ana ujinga kama yenyewe mko nayo. Wewe ndio uko na ujinga. So hiyo ni mpumbavu. Unajua haujawahi usa babu akupigie simu. Mimi nimewahi kumuuza anipigie simu. So wewe ni kumbafu kushinda huo baba. Sasa ulikuwa unataka nini? Nataka nikuambia kwamba don't abuse. Hiyo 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 ndio somo ya siasa. Yes, speak. No. Kumbafu trust the people. Don't abuse. Nojinga hiyo. Mheshimiwa Babu Owino ana kumbafu yeye nayo. No. You are the one who speak. Hiyo kumbafu yeye. You're playing politics with your lands bwana. Hiyo kumbafu. You sure need bwana to play politics. You are telling us whoever called Babu na abuse. Kwa hiyo ni nini? Hiyo kumbafu yake. Yeah. Empower youth like you bwana. Hey. Wajana maneno ya Joho, ameritaya bwana. And don't lead to yourself by the way. Yeah. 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 Ready to your pace. Ngoja mpatie microphone aongee. Ngoja kuja. Mpatie microphone aongee. Kuja. Kuja uongee. Naogopa kamera. Kuja uongee. So kuja use babu. Bwana maliza bwana. Kuja use babu useme kwamba Joho ni mzee. So kuja. Mpate mimi. So kuja. Mpate wakale wakale. Kuja use Joho. Ni useme kwamba kuja upinge Joho useme babu ni kijana. Unajua
Mimi nataka kuambia hivi vijana wenzangu. Kama mheshimiwa Babu Wino ndiye ana support governor wa Mombasa hali ya San Joho. Alafu wewe si former governor. Bwana governor, the first governor atabaki governor. Yeah. Until then. The first governor atabaki governor until. Na baki tu hapo governor forever. So kama wewe ni mfuasi wa mtu. Hakuna uchaurais. Hakuna jinsi utakuja kuniambia kwamba ati sasa unasema kwamba mimi inafaa mtu ambaye ana support apige. Mwashi, nataka niwahakikishie leo. Yes. Tarehe 17. Yes. Ya kwamba nyinyi na ikelele yenu mtazidi kuona Babu Wino kama anafanya na honorable mheshimiwa Ali Hassan Joho chini yake. Na hiyo ni normal, which is normal. So normal yako ndiye kuna tujaribu kutoa ukumbafu. Lojinga yenye inasumbua nyinyi ndio mjua kwamba Babu mheshimiwa anafanya na kazi na mheshimiwa Ali Hassan Joho anafanya ile juu sio mwakilishi anatendea nani yeye yuko hiyo sasa hivi nataka hiyo sasa hivi mnaanza ndio nataka sana tutaongea hadi saa 3 tieko so hakuna kutieko hii ni kitu ulianzisha ulianzisha aje bwana mwaliza bwana lazima ujue ya kwamba bwana don't unajua basi mkikuja hivi sasa tutafanya na nyinyi 2 minutes remaining hakuna 2 minutes hata nipimia hewa nataka kusema hivi siasa ya hekulu na inyajui mketi unyafanya mheshimiwa Ali Hassan Joho na mheshimiwa Babu Wino ni kitu kimoja mheshimiwa Wycliffe Ombeso Paranya na Ali Hassan Joho na Babu Wino ni kitu kimoja isipokuwa anatafuta kitu ambacho anaitwa supremacy. Ni nani huyu atakuja kuchukua nafasi yetu? So hizi ni mirengo yenye mtabaki kupiga mirengo yenye haina faida. Waje na waachie chama yenu hapa. Mambo ya Central Kenya. My friend utatulia. Mambo ya Central Kenya. Nataka niwarai jamii ya Kikuyu. Jamii ya Kikuyu nyinyi ni watu wa maana zaidi kwa siasa za Kenya na taifa letu. Nyinyi ndio wazungu yenye tuko nayo hapa Kenya. Ya kwamba msikubali kudhalalishwa, kugandamishwa, kusurutishwa na kufanywa kama kikaragosi ya watu wengine. Ni lazima mheshimiwa Jimmy Wanjigi mpe nafasi achaguliwe kama rais wa Jamhuri ya Kenya ifikao mwakani 2027. Hapo. Mheshimiwa Wycliffe Ombeso Faranya. Mheshimiwa honorable Simbarati. Mheshimiwa Ali Hassan Joho. Wakae chini wachague ni nani atakuwa deputy president ifikao mwaka wa 2027. Hizo ndio siasa tunataka. Ya kwamba hatuwezi kaa katika kwenye serikali yenye imejaa promises. Yenye unaambia utafanywa, itatendwa na ipo. Kama rais mwenyewe analalamika. Anasema kwamba atastaki wa Kenya yenye anapiga kelele katika kwenye rali yake ya kwamba kwa Mungu. Kwani huyu Mungu ni rais ama hii Mungu ni ya kila mtu? So haya ni ishara tosha kwamba mheshimiwa rais William Ruto is a one term president. Ya kwamba mheshimiwa William anaenda nyumbani ifikao mwaka 2026. Na tuanze kujipanga ya kwamba Joho, Simba Rati, Wycliffe Ombeso Paranya, muketi chini. Tuteue ni nani atakuwa deputy president ya honorable Jimmy Wanjigi ama mheshimiwa Ngini Nyoro Mbunga Kiaru. I have a question, Mr. Speaker. Lazima tujue ni siasa inapigwa aje. Haya ndio mambo unaona ya kwamba leo Central Kenya wanalia kwa sababu gani? Ukosefu ya vijana kama sisi walikuwa wanaambia kwamba Raila Odinga ni mbaya. Hizo ni siasa ya uligani sumu. Siasa ya ukumbafu na ukiritimba. Ahali ya juu. Lazima tubadilishe siasa zetu. Ya kwamba sisi kama vijana tufanye siasa safi. Ya kwamba angalieni ya kwamba serikali iliyoko mamlaka imeshindwa na majukumu. Itabidi sisi nasi kama vijana tuungane pamoja na tubuni merengo mapema na tuwache mambo ya kujificha ya kwamba tukingoja mheshimiwa William Ruto hadi 2026 ndugu yangu mambo itakuwa vibaya. Lazima wakati mambo inaenda fiongo tusimame kama vijana, tusimame kama wamama na tuchukue nafasi yetu. Ni hapa tu William Ruto alituambia kwamba atatupea 50 billion. Nothing. 0.0 return. Hakuna pesa.
Sahi analia kwa Bomet ati anapigwa. Hakuna mtu mwanasiasa anapanga mtu aende kuvuruga mkutano wa rais. Kwani kule kilicho mjaluo gani ambaye anarusha mawe kilicho? Ukienda Bomet ni mjaluo gani anarusha mawe? Ni mambo imekuwa difference. So nina rai mheshimiwa Jimmy Wanjigu, anza kujipanga nasi tusinguke. Mimi nimejifunza kwa mheshimiwa William Ruto kwa sababu wakati babangu Uhuru Kenyatta alikuwa anafanya kazi, alikuwa anatembea anazunguka kufanya siasa na ilimsaidia kuuza uongo na amekuwa kukua rais. So nasi pia sisi hatuna uongo, tutasema yale mheshimiwa rais alituahidi ya kwamba atatekeleza na ameshindwa kutekeleza. So ni jukumu nasi kama vijana tumshike mheshimiwa Jimmy Wanjigi asimame, mtu mkono safi. Kila siku aongeo ni mambo ya economy, akiongea mambo ya kubadilisha uchumi. So ni lazima mheshimiwa Simbaraki, wafisadi wote wenye wanakaa kisi anza kuhama. Unaweza enda unaweza jaribu Rift Valley, ndio unaweza jaribu ya kwamba tutawakimbisa kama gari ya mira. Ukipatikana Kisi County ukijaribu kuibia mtu kamiti ama kwa Mungu, mambo ni mawili, utaenda kamiti jela ama uende kwa Mungu. We cannot allow waizi wakuja waibia watu alafu watu ambao wanapiga makofi kwa sababu kuibia wa Kenya. Imefika wakati na kitengo ambaye imefika ya kwamba mimi kama Mkenya nikataa siasa za peni mbili. Mheshimiwa Simbarani, nakupongeza. Umefanya vizuri, huyo naibu yako akaenda nyumbani. Pili, tunataka kupeleka seneta nyumbani kwa sababu yeye pia ni kama alikuwa anakula na yeye. Tutakaa ngangari. Mambo ya ufisadi, kila mtoto acheze kwa mlango wao. Na watu wa UDA, tafadhali, mkule kwa nyumba yenu, sisi tuko tunatengeneza milango yetu. Mungu awabariki. Amen.